mmefanikiwa kwenda hatua ya makundi ligi ya mabingwa Afrika. Plani za Simba ambazo mlikuwa mmepanga kwenye michuano hii mpaka sasa zimetimia kwa nini? Tumeingia makundi, kwa hiyo ndio ligi inaanza, kwa sababu ligi ya mabingwa ni makundi. Huku inakuwa ni mwanzo, wanaita preliminaries. Yeah. Hamjafanikiwa kupata magoli la aina yoyote leo. Pengine matokeo yaliyopita ndio yamepelekea hii hali kutokea. Kila mechi huwa tofauti na malengo tofauti. Tulishinda 3-0 na unaona kwao, pamoja na kwamba walitakiwa kushambulia, lakini muda mwingi walikuwa wamekaa nyuma. Labda hawakutaka wafungwe zaidi, wawe na aibu. Kwa hiyo ndio game ilivyokuwa. Lakini baada ya matokeo haya au kwenda makundi, mipango au malengo ya Simba yanaongezeka zaidi. Ndio hivyo, sababu tuingia makundi ili tuendelee na tuingie robo finali. Na robo finali lazima ushinde mechi zaidi ya 3. Na hii timu watu wanafikiria kwa sababu hawajui, ni timu ngumu sana. Nilikuwa naifuatilia wakati wanajiandaa hapa kwa mechi hizi, walienda South Africa. Waliwafunga Sekhukhune United, walifunga timu gani ya South Africa, walifungwa na Mamelodi 2-1. Kwa hiyo ni timu ngumu, watu wanafikiri kwamba Nsingizini hawajui. Ni timu ngumu sana kiufundi na kila kitu. Na walijiandaa hasa kwenye mashindano. Ndio maana wametoa mabingwa wa Zimbabwe wamewatoa kwenye mashindano. Mwenyekiti, mwalimu ana wiki 2 tutokea amefika. Nyinyi kama viongozi mlichokiona kwenye mechi hizi 2 ndio kile ambacho mmekihitaji kwa mwalimu? Kabisa amevuka malengo, na leo mechi pia alifanya rotation. Kwa sababu tukitoka hapa tarehe 30 tuna mechi Tabora, tarehe 2 tuna mechi na Azam, tarehe 5 tuna mechi na JKT. Kwa lazima baadhi ya wachezaji awapumzishe na nini kwa ajili ya kujaribu kubalance game zinazofuata. Huwezi kwenda kucheza ovyo ovyo tu wakati una game muhimu za ligi zinafuata. Maoni yako kiujumla, Tanzania imefanikiwa kupeleka timu nne kwenye mashindano. Jambo kubwa historical, haijapata kutokea. Jambo kubwa katika nchi, na kwa kweli nawapongeza TFF na nawapongeza vilabu vyote kwa kuweza kufuzu. Ina maana tunapata pointi nyingi sana. Tuendelee kubaki timu za juu kutoa timu 4 kila mwaka. Yeah. Asante.